Siku moja tu baada ya runinga ya Citizen kuangazia taarifa kuhusu uozo katika hospitali ya Mbagathi, sehemu ya kujifungua kina mama, serikali ya Kaunti ya Nairobi imechukua hatua. Licha ya serikali ya Kaunti ya Nairobi kutotoa taarifa rasmi kuhusu kinachoendelea, sasa tayari malori yaliyobeba vifaa vya ujenzi yameonekana katika maeneo ya hospitali hiyo. Kazugunga anatuarifu zaidi. Siku ya pili sasa tangu kuangazia dhiki wanazopitia kina mama wanaofika hapa katika hospitali ya Mbagathi kutafuta huduma za kujifungua. Kamera zetu za siri hii leo pia zikinasa matukio uwanjani mwa hospitali ya Mbagathi. Hapa lori hili la manjano likiwa limeegeshwa kwa muda, hatukufahamu kilichokuwa kikiendelea, kwani usimamizi wa hospitali ya Mbagathi ulipiga marufuku mtu yeyote kupiga picha. Lakini baadaye tukabaini kuwa vifaa vya ujenzi vilikuwa vikiwekwa hapa, duru zikiarifu kwamba jengo hili hili hafifu ndilo litakalofanyiwa ukarabati. Hatua hii ikiakisi maelezo ya Gavana Mike Sonko katika mtandao wake wa kijamii wa Facebook, akitaja kuwa alizuru hospitali hiyo tarehe 3 mwezi Mei mwaka huu kufuatilia ujenzi wa jumba la kujifungulia kina mama, ahadi yake ikiwa kuweka vitanda 120, chumba cha watoto na vitamizi, pamoja na vyumba viwili vya upasuaji. Tunarifiwa kwamba hospitali ya Mbagathi sehemu ya kujifungulia kina mama ina wafanyikazi 435, madaktari wataalamu 22, maafisa wa utabibu 39, wauguzi 179 na wataalamu wa maabara 22. Aidha, jumba hili lina nafasi ya vitanda 320. Ila halijakuwa likitumika tangu litiliwe shaka mwaka 2018. Kazugunga, runinga ya Citizen.